kuambia anaenda na nani. Na pia Gen Z tunaangalia ni coalition party kivyake. Kuna wenye washapeleka hii nini inataka kuregister. Na wanasema ni leaderless. Sijui wifeless, sijui godless. Hawana mpaka anywhere. Kwa hivyo hii ni kitu nilijua kuna mahali napeleka wa Kenya. Sai sasa ndovu asa nyamba. Sai itabidi tu usikie harufu hata kama ni mbaya. Na mimi kinaweza sema na zambia wa Kenya. William Samoei Ruto naye ni mbaya, ingefaa tumtoe hiyo wakati. Lakini haikuwa agent. Haikuwa agent. Hata tunaweza muacha mpaka 2032. Kitu ya pili, nataka kuambia wa Kenya. Tuko safe. Tuko safe. Na William Samoei Ruto hata kiwa akukupusun. Tuko safe na Ruto hata kiwa ametolewa kwa uongozi. Tuko safe na Ruto sana sana akiwa kwa serikali. Kuliko kukaa na Kalonzo kwa barabara tiko maandamano. Eh, hey, hakuna kitu risk kama kukaa na Kalonzo kwa maandamano. Hakuna kitu dangerous, kitu hatari kwa maisha kama kukaa na Kalonzo kwa maandamano. Mboga. Heri kae na Ruto. Hata kama amefungwa kwa jela lakini uko na Ruto. Uko more safe. Dar kukaa na Kalonzo kwa barabara. Kalonzo anaahidi maandamano leo. Anatoka after 1 week. Ati mzee wa kijiji alikuwa amenifungia kwa nyoka. Ati ameenda America. Sijui oh mtoto wangu sijui nini nini. My friend anataka kuambia wa Kenya. Wajaluo nyoko hapa. Sitaki kuona mjaluo kwa maandamano. Vitu tulikuwa tunataka tumepewa. Sai Ruto ameenda kukanisa mzuri. Kanisa yenye Ruto ameenda ni kanisa yenye pastor anaongea na Mungu direct. Kanisa ya Raila Odinga. Sai imeosha kila kitu. Ruto hajawahi huo hata mende. Mimi sasa nikisikia mtu anapinga Ruto. Hata Oscar Sudi. Pamba, safi kama pamba. Hakuna mtu mbaya, mimi sijaona mtu mbaya kwa hiyo serikali. Sijawahi ona mtu mbaya. Sasa tumebaki tu na maandamano moja ya kwenda maandamano ya kandri za nje. Tunataka kwenda maandamano Ghana, kwa ile ya mambo ya Nigeria, kwa ile mambo ya EU. Hiyo ndio tumeongojea. Ya kuweka baba kuwe president ya president. Kenya nyinyi muone tunataka kuletea vitu mzuri. Baba atakuwa president ya president. Ruto ni president ya Kenya. Wajaluo ndio wanabeba pesa. Sasa hii pesa inalala Homa Bay. Wewe bado unalala hapo unapinga. Sasa hii Kenya demand moja ndio tunataka tufikishie Ruto. Tunataka news kitaka kutangazwa. Kitu ya kwanza Tony Nyadundo entertainment 1 hour before news itangazwe. Wajaluo kwa serikali. Before news itangazwe. Kama kitambo vile nilikuwa naitwa tunasikianga kitu nilikuwa nafanya kwa radio cheng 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 alafu nasikia tit tit mtangazaji ni Daniel Kapunda sijui sasa nataka hiyo entertainment Tony Nyadundo ama ngoma yote yenye naimba Raila Odinga ndio iimbe pale. Tunataka tusikie Raila timim timim agomo tialala nasa nasa hiyo ndio news yetu. Wajaluo wameona viti zote kubwa ya mining nini ODM ya kubeba pesa. Sasa hii seal tutakuwa tunatoa Homa Bay, tunataka kutengeneza ile nini ya kutengeneza seal Homa Bay. Kwa hivyo tunachukua pesa, sisi ndio tunakuwa tunaandika budget inaandikwa mingi inaenda Kisumu airport. Kitu yote nataka kulaunchiwa inaenda Kisumu na Siaya County. Wanasema Siaya iko na roundabout moja ya baiskeli. Round hii orengo. My friend, nataka niwaambie. Sasa hii Homa Bay County tunataka kutengeneza roundabout moja kubwa juu ya Lake Victoria. Sio hiyo. Siaya tunataka kutengeneza roundabout kila mahali hata kwa mlango ya Raila. Roundabout. Hata Migori. Migori ochila yako. Yes. Oh, nini? Roundabout kwa kuamiwa. Ndio hiyo. Pesa iko square. Si ndio? Orengo ako nayo. Sasa hii ukiuliza wajaluo ni pesa ngapi ambayo wa Kenya wako nayo? Jaluo ndiye anajibu hiyo swali. Kikuyu gani anajua? Ndio hiyo. Kikuyu gani? Wajaluo ndio mbadi ni ndio mjaluo. Yeye ndiye anabeba hiyo briefcase. Yeye ndiye anabeba. Mapolisi wote. Kama kitambo ndio Raila alikuwa threat na hakuwa kwa serikali. Sasa Raila ndio kwa serikali. Akisema chapa huyu unachapa. Akisema shika huyu unashikwa. Akisema huyu mtu apewe flag ya Kenya unapewa. Shida tu ni moja na serikali ya Ruto. Unaweza lala kwa serikali ukiamuka uyuko kwa serikali. Ruto
alibeba, Ruto alibeba. Ruto alibeba ule ule nini? Ule ria redo nani? Duali. Akamuliza kazi siku moja anampima. Akamtuma kwa msitu, msitu alimtoa msitu gani? Akamwambia aende huko uweke amani. Saa 6 ya usiku. Duali yuko katikati ya msuni na raia. Alisababu anazabua. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tumeogopa. Lakini Raila Odinga kiwa hapo, najua baadaye atakuwa hapo milele na milele. Na sisi tunasema sasa tumebaki na maandamano tatu. Maandamano ya kwanza Kindiki must go. Wale damu lakini achukue hapo. Maandamano ya pili Rigathi Gachagua must go. Gladys Wanga achukue hapo. Yes. Hii Kenya inataka dominate. Wakienda mbaya wachukue mbaya. Waacha Kenya tugawe. Hao ndio wenye walikuwa nasema ndio tumeweka miba. Kwa state house hakuna mali Raila ataingilia. Raila ni mchawi. Sijui atafanya nini. Raila ameroga Ruto. Raila ameroga mpaka watchman. Watchman alala wiki mzima. Watchman alala wiki moja. Uhuru Kenyatta. Mwenye alidanganya baba yetu, akaenda akakunywa pombe. Siku ya ugawa nini? Siku ya kupeana uongozi. Yeye ameweka red carpet kwa state house. Ampea Raila pombe, mdomo ya Raila imefura. Na uongozi inachukuliwa huku Bomas. Ati yeye pia naongea. My friend. Hata wenye walichukua kondo zako wako kufanyia vibaya. Wewe inafaa uchukuliwe kila kitu. Paka bibi. Wewe inafaa uchukuliwe kila kitu. Hakuna wenye unaweza cheza na Raila kunywa pombe. Mzee msafi kama pamba, hajawahi kunywa pombe. Uhuru alimfunza pombe. Sasa umeona Uhuru Kenyatta nani William Samoei Ruto ameenda kwa kanisa yenye watu wanaabudu Raila Odinga. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto ameoga kama pamba. Ruto hajawahi huwa hata mende. Hajawahi huwa. Sasa mtu akisema ogola gani? Ogola gani? Ogola alikufa accident. Ogola alikufa accident. Ndio alimkanibia. Ogola Mungu alimsalimia. Eh, ndogoga. Umejua kwa hii dunia ukiwa wewe ni mgonjwa mgonjwa, usilalange kwa umeangalia juu hivi. Mungu anaweza kuita anytime. Kware. Kware wao ni Waganda walidampiwa hapo. Hakuna mtu Ruto amewahi huwa. Hakuna president amewahi pata. Anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Nzuri sana. Ai ai ai. Sijoi pa. William Samoei Ruto. Mwenye kila mtu hii Kenya. Ruto ametengea milioni. Ruto umejua ukiongea na kuangalia hivi wewe kijana anaenda kutengea milioni 10. Lakini wapi wenye mnapata? Ndio. President gani anafanya kazi nzuri kama hiyo? Ni Ruto pekee. Kila mtu Ruto ametenga. Kila mtu. Walimu. Walimu wenye wanafunza Homabay. Ruto na wajenge nyumba Nairobi. Anataka wakunywe waishi Nairobi. Lakini juu nyumba yako iko wapi? Free wifi. Kila mtoto kuna free wifi kwa kichwa. Yes. Nini mnasema Ruto fanyi kazi? Ruto fanyi kazi aje? Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Tunaendelea kutenga. Sahi. Ruto alishatenga pesa zote. Na anagoza. Sahi wacheni Ruto fanye kazi. Na kuna Ruto alishatenga. Sahi wacheni afanye kazi. Nataka kusema hivi. Oscar Sudi. Oscar Sudi. Mimi Kenya nikiwaambia ukweli. Hakuna wanasiasa wazuri kama watu watatu Kenya. Mtu wa kwanza Oscar Sudi. Huyo ndiye mwenye anaweza kusaidia. Mtu wa pili Mike Mbuvi Sonko. Ndio hiyo. Mtu ambaye anaweza kusaidia. Ndio hiyo. Mike Mado. Mtu wa pili Jalango. Jalango huyu wa Langata. Langata. Ni mtu anaweza kusaidia hata kama hana bibi anaweza kusaidia. Hana bibi. Mtu wa tatu Eric Omondi ni TikTok my friend. Sina time ya tap tap. Nawaambia ukweli, Kenya watu wasiza wazuri, Oscar Sudi number 1. Mike Mbuvi Sonko number 2. Mapesa. Jalango number 3. Number 3, hao ndio wasaidizi. Number 4, yeah. William Samoei. Ndio hiyo. Moses Kure. Moses Kure gani? Wewe. Makitangoya. Use your 1 minute. Makitangoya.